mzee wetu wa kanisa na wa kitamaduni, ambaye ni mmoja wa wale sita ambaye tunaamini sana katika jamii hii kama viongozi wetu wa kitamaduni. Na mimi nimeshukuru sana kwa sababu ya hii ibada. Tuko na mambo ya kanisa kama Wakristo na mambo ya utamaduni wetu. The convergence between our Christianity and our culture. This is the best function that has brought convergence between our Christianity and our culture I have attended for a long time. Na nimeshukuru sana. The way the governor has said, we have a tradition, we have a culture, but we are Christians. So we will try to balance between the two where there is no conflict, so that we embrace our culture and we be practicing Christians all the time. Huyu mzee ametuongoza vizuri sana kama jamii, wakiwa na wale wengine, na tunashukuru sana. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa yale, kwa ile miaka amempea, kwa kazi nzuri alifanya kwa serikali, kwa kazi nzuri amefanya hapa Morogoro na hapa Nyeri, na ile uongozi thabiti ametoa katika kiama kiama. Nituratira mudhuri uyu muno mudhamaki witu. Ni wira munene arutete wa gututara na guturunga na gutuonia njira iria njega na mitugo itu na uduire witu ta Gikuyu. Nituraakenera maisha make ni wira arutire ofisa munene wa thirikari. Na muno nituakena ni kuona famili yake njega na nene. Nituracokia ngatho. Na ciana cia mudhuri uyu uwo gavana uga muikare hakuhe na maito wanyu. Mukamuceragira kaingi takaya. Tago muno ni ihoru. Tondu mwendo wake ni athii muikara mukimuceragira, mukimugetagia, mukimuhuragira thimu, mukimurihagira muringiti, mukimurihagira gacukari, ona guka gutereta nake na kumuikaria. Tondu ugu nuguo twikaga. Na ni njui ndo na mwifambi ni nene njega nginya tucucu na tucukuru mugoka kumucerera, mukamuikaria. Na akahota guikara na njira iria njega. Ni athuri aitu a kiama kiama ndimucokerie ngatho. Muthie na mbere na kunyitithania nyumba ino itu. Twaragie kimwe. Muthie na mbere na gututara na guturunga. Tondu ndona aheshimiwa hama ahiukirwo. Mheshimiwa Nyeri taoni ahiukirwo. Mheshimiwa Kenya ahiukirwo. Mukahorera. Nini mwona kani nda horedie, muti yona kani nda horedie. Neku taro ni adhuri ya liku. Aya. Ati hii desio the, ona tofudi desio ni adhuri ya ya, ona kwa kumushi. Mutimia avi ya iguru, weo ka iguru kake. Ago iguru kake ya wakole wa hariole. Wawu ole, ya togoli ya, ke itu horere. Mauduma ya mutikama kuwe nori tumono. Adhuri ya ni ni madaraga, kajera, tuthio kahora, tutikago dhuke, tutikaru mane, tutikashinu le mudu, wanaigwa mudu wa kigole otakweda, horera, okoni yuku mshokiria, mshokiria kahora, mutikayo kiro bere ya nwere mutokoragia. Todumuwa yuku kiro bere ya nwere mutokoragia ni mago tukaniru. Keitu tuwe kia duwa kuhorera na miari yuka hore, hore rete, ubu maitwa county ya kahora horerete gavana kahora senator kahora to horere tire bara ikuo maundu ma bururi mari ikaragwo gwa ndu magithogothanaga kidogo tondu mathanwa mari kavuke mwithe ndo nginya mari kugonagia no reke itu horere juge giri kia todi kwenda kwaria muno kuna mambo tatu peke yake nataka nionge mambo ya pombe haramu katika county hii, katika region hii, katika Kenya. Hiyo vita mimi ndio naongoza. Na tumeng'ang'ana. Na mnajua. Na tumeona matunda ya kupigana na hiyo pombe. Tuguthie na mbere na kuhurana na johi juragani. Na wewe MCA witu zipora wa geshi wa geshi gucokeria ngatho. Wewe jaba jaga. Ni ugeretie muno hari andu aria jigwite piu piu matuteithitie ni ugeretie muno
Chohiyo yodera da kunina chiana shito. Na lera da kushoka dira ugafana. Na president yara ugafana. Kaito di na abere na kuhurana na johi juragani. Todo neto kweda kukitira nyo. Baino ito. Na rurede luito utikahuke. Todo tukete kia johi yore da yogoko. Miakai komikuma na giana lewu. Tutika korona shiana. Na wiroshi nito kudina abere na kuruta. Mambo ya kahawa. Munajua tumeendelea vizuri na mimi na shukuru factories hapa Nyeri town na Tetu tumepata bei nzuri na tutaendelea na tunapambana kwa mambo ya ile madeni iko pesa tumetenga 7 billion ya kulipa madeni na tunataka wale cooperative officials tukiondoa hii madeni muzichukue zingine na kama mtachukua mkuwe na AGM muhusishe wakulima msiende tu mketi town mchukue madeni alafu wakulima wanalipa. Ingine mambo ya chai, uchaguzi wa KTDA umeisha, sasa tutegeneze board, tupange kilimo chetu. Again mambo ya majani chai, tumefanya kazi, mapato imeongezeka, na tutaendelea tukiendelea mbele. Kwa mambo ya usalama, tunaendelea vizuri katika Kenya, katika eneo hili. But county commissioner, I have a concern, the people of this county has raised with me, what is happening in Karatina is not acceptable. Atuwezi kubali. Every week, iko wakora hapo wanasumbua wanafanya biashara. Polisi wanakuja, munawafukuza, munaishia hapo, munarudi next week, munafanya hivyo. These characters are known. Hiyo watu wakamatu wapelekwa kotini. But we cannot accept a situation where criminals wanasumbua watu ya Karatina. And the people who are organizing these things are known. The people who are doing it are known. So, Bwana County Commissioner and your team, please put your best foot forward. Bring to an end that nonsense in Karatina. This is a very peaceful county, in a very peaceful region, in a peaceful country. We cannot have anarchy. We cannot have a chaotic situation where thugs and criminals are making it impossible for business people and ordinary Kenyans to go about their lives. Please sit down, but just work on it so that we have that improvement. Mumesema, evangelist amesema, hii shule yetu ya primary, munataka computer labs, ndio. So tutapanga Ministry of Education, tutapeana 2 million shillings tujenge hiyo computer lab. Ndio tuone vile tutafanya. Mruguru PCA sikuweza kukuja. And by the way, Mheshimiwa Madenge, nobody has any problem by you being here at home. You must stay at home. Sasa, ukikosa kukaa nyumbani, utakaa wapi? These things are understood. You are here for this function. We were in another function. Governor akakuja zote mbili kwa sababu yeye ni muti ya county. Lakini wewe lazima ukaa nyumbani ujunge wageni. So nobody has any issue with those ones. And for us, by the way, it's only people do not know. Where I go myself, kama wakristo wako, I am satisfied. It is not that I must have MPs, I must have governor, I must have senator. Mimi, I'm a Christian. Na Biblia inatuambia, where two or three are gathered, si hapo ndio Mungu wako. So there is no issue, no leader should feel that you must be where we are. If you have something else that you are doing, just proceed. Na sisi tuendele, kila mtu wafanye. And we don't have to be together, all of us, at the same time. Kwa sababu hii kazi ni mingi, igine endele pande hiyo, igine endele pande hiyo, igine endele pande hiyo. So nobody has any issue. You should not feel at all that anybody has taken anything against you, that you are not able to come to where we were. You are here, we understand you are here. Na mimi pia hiyo kanisa kwa sababu sikuweza kufika siku hiyo. Nitatuma wangeshi, wangethi, with my something. Tukuja tushikilie hiyo umesema unakaa kwa hema. Si ndio hiyo nitasaidia pia. I'll help. Uwe evangelist wa ugato na wewe Mruto kwa university. Utogothomithia twana twandi kwa kaa tugothomithia mohujia. Otono wake yari. Mundu wa Ngai ni tiko yari. Nego foundation yako athomithia na ciandi. Wanona eto ndu ndu rakiruta wira mwega wa tugatari. Na noroka gutorora gututhondeka utunyitia breki cia gorori ni gukurania na andu akoru nigetha ngikurihire ukirikie ukio tungate andu
ono wake yaria na wega kuyaria kana gathirio ikine keki hitukaga ke yakwaria gakianjia kurira ya hituka koguo ni tukuruta wiro cio koguo mimi family ya mama ni poleni sana. This great old man here amelala hapa, mimi mwenyewe I'm a beneficiary of his wisdom. I have benefited from his wise counsel. We've lost our great leader, and we shall really miss him in our leadership ya kiyama kiyama. Na inyu ya thamaki ya remu wagetiguo, muki nyitirile kiyama. Munyitirile kiyama gitu, na mutigato tiganilie. Mwona tuki uralaini, mugatuita, mugatualiria. Faika ikarameli tandatu, mukajeta, mukahekirira. Nigela hote kulitorele ya muhete. Na digekora adhuri ya thamaki, ninyu mukorio. Mukajitaga kaingi kaingi mukajiga laini no uo kimemia gavana uganema maundu mare mefata makuhurana na moni ukea na mathira mare mefururi uyu ucio nuguo wiro ya wama mathina mare mekuo thina ukea challenges iria ciekuo icio nicio cia kuhurana nacio maundu maya mage mothe mathira na fata county do yanye the please take it to horario 30 ikurukethi. There's no crisis in this county. County no ni radio wega. MCS, I want to thank you for supporting your governor. Kweli twali inegene ringi muno county no gutiri inegene. If we just solve that little problem in Karatina, this county is good. Hiyo shida Karatina peke yake bwana county commissioner, please deal with it. Hatutaki hiyo maneno ya fujo na furugu katika hii county. Otherwise everybody here is peaceful, people are happy, people are busy. Na kila mtu anafanya kazi yake na tuendelee kufanya kila mtu kazi yake. Nidi kwenda kukiria hugwenda kuga. Legio muno adwaito, adwa mushi. Netukena gane inyue na tuka mwenda muno. Na noto kuthi nabere na kumwenda. Na tuwikana nabere na kushera. Na tuwa nakamweke tuko waka mushi. Tuduge mishi mwaga na mushi. Ningio na tuwa kiruta wera. Ide mwoto toki jareke inoka. Wado makiugati njoka ganyere muno ikakirigure uri dake butawira na yirofiri dake nyakoinoka goinoka ko eh le urokirwo ne urake inoka ukinoka ugithie kuna ni bwoku ni kuoge ciarirwo ni kuoye mugunda ni kuo maito gwathikitwo ni kuotho gwathikitwo le ugike yaku inoka ugithie nako na ndukire muhoni wa tauni eh muhoni wa tauni ni ugikara tauni na mudu uri kwao mudu akinuka kwao agagicera kwao agakinuka kwao to niguo kwagereere kwa gware othe mugukite ni undu wa kumagaria muthuri uyu ni twachokia gatho athuria aitoke makema toke na gane nywe na mutu nyiterere mutu hoere na mutu tarage mugatwitaga kaingi mugatuhekerera tondu inywe ni inywe mwina uge uria tungihota kuikara na njira njega. Na nyumba yetu tuikare twedanite tuikare tutakuganiriria enda muru wanyukwa enda mwale wanyukwa enda nai iguane raitha twaranagai araniria iwega nikio tuoko muthe kugiria family no maithori tondu niguo kwagireire.